Maafisa polisi wameanzisha uchunguzi baada ya mwili wa mwalimu mmoja kupatikana katika kijiji cha Emakaka eneo bunge la Emuhaya katika hali isiyoeleweka. Maafisa hawa polisi walifika eneo la mkasa baada ya naibu chifu kugundua kwamba mwili wa marehemu ulikuwa karibu na afisi yake. Wakazi wakitaka uchunguzi kufanyika kubaini chanzo cha kifo, tukio ambalo limefanyika usiku wa masiku chache tu baada ya watu wawili akiwemo mfanyi biashara mmoja na bawabu kuuawa na watu wasiojulikana. Mbunge wa Emuhaya Mboko Milemba akitaka maafisa wa polisi kufanya uchunguzi zaidi na kuhakikishia wenyeji usalama wao. Wananchi wanalia mheshimiwa, marisasi ilikuwa inalia jana na wajashika mtu yote jana ndio mwalimu amekufa. Marisazi ilikuwa inafanya kazi gani? Nataka tujue hiyo maneno. Gari letu ambalo aliko mbali liko hapa mbali, si ndio? Na kama gari liko mbali, mbona mbunge akitupatie makataa ya siku saba? Sisi tunataka gari leo. Hamna una gani? Tuko na police post pale Emurembe. Haina askari na niliambiwa nije tujenge. Tuko na police post hapa Emuhaya. Haina askari na imejengwa. Tuko na police post pale Ipali. Haina askari. So IG, na mimi nitamtafuta bado. IG lazima atupatie askari. Kazi ya IG ni kulinda usalama ya watu. So huyo bwana Koome, mimi namwambia tunataka askari wa kutosha kwa police post zote hapa Emuhaya. Na wafanye kazi 24 hours. Kutoka Emuhaya mtazamaji, turejee humu jijini ambapo gavana wa kaunti ya Ila Nairobi Johnson Sakaja amefanya mkutano na viongozi wa kaunti ya Nairobi akiwemo Senator Edwin Sifuna na wabunge wa maeneo bunge ya Nairobi katika jitihada za kuwasaidia walioathirika na mafuriko katika maeneo mbalimbali. Haya yanajiri huku akitoa misaada mbalimbali kwa walioathirika ikiwemo vyakula na misaada mingine, ambapo amesema kuwa serikali ya kaunti itaendelea na mipango ama mpango huo wiki hii. Vile vile mkutano huo umeafikia mikakati tofauti ya kukabiliana na mafuriko jijini. MCAs wetu, county admin, MCC, we work together as one team. That's how. And this is not the last.